mapenzi tabia, sunajua mwanamke huaga ni tabia. Mapenzi takui kabila, jinsi ya mapenzi ni hisia. Mama zima ilo alioni haya, kazi kutengana vitoto vidogo, mara huyu mara kesho yule. Kazi kutengana vibenteni, mara huyu mara yule. Uo ni ushamba. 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 Ni mama zima ile alioni haya, kazi kutembana vitu vidogo. Uo ni ushamba. We, nini sasa? Nini? Wewe hata haya una wewe kwanza wewe. Wacha nikwambie ukweli wako, mimi nilikuwa nikingojea siku nyingi. Haya, kumbe ulikuwa ningojea. Nitafika sasa nambie baba. Ndio nakusimamia sasa. Simama. Wewe huoni haya mama mtu mzima kutembea kwa dogo. Usi. Wewe tena kwa miaka hapo mtu mdogo unabata kifeti yake huyo. Basi huoni za wewe huyo. Basi sikaonesha. Unajua kwao. Wewe na usi sasa na mama kumzazi huyo. Mwenze. Mpuzi wewe kibelekwa wewe aenda. Wewe fanya heshima yako. Mpuzi nani? Jiangalie wewe. Nini? Na kama hauna kioo niambie mkupe ujiangalie. Sasa nani na mama mzee jiangalie jielewi. Mpuzi wewe. Mimi nakuona poa tu lakini kumbe hata hujielewi. Mtu mzima unkosa adabu. Toingia unka hapa tu mganga. Toka yuko hapa. Toka uko hapa. Amvijembe kama na sasa acha nikwambie ili nkaburi. Kwa kaburi gani wewe? Wewe nini? Sema kama unataka wewe. Nani? Na wewe uwezani wakati wako kufisha kama kati mazoea. Waona mzigo utakufa bure. Utakufa bure uniwezo sitangaza. Uwezana hapa. Wewe sasa nini hapo kwanza? Wewe kipi unachoweza wewe? Ni kama sisi. Ngoma, sikiza bwana, ngoma vijana ikeshi. Nani alikwambia? Juzi kumpigwa debe pale, ngoma paka asubuhi. Na wazee walikuwa lala mapema. Uzi nini wewe? Mwanzo alikuwa lala mapema. Iti mkifo ili nkaburi nakwambia. Kaburi gani? Sikiza, sema kama wataka wewe. Hata usijali ndani mwangu. Ngoja huu ni deadline nimpe vicha. Ah wewe kuna kitu wewe utaambia wewe. Haya watakaje mama? Wewe kuna kitu anaambia. Sisi ndo sisi zako. Wewe wakutemea na kama sisi. Ngoja sasa watu kama nyinyi. Ndio wataka. Sasa tena sisi sasa tena tunataka. Sasa fanya hivyo mzee. Wewe mzee tuheshimiane, tuheshimiane. Ninakuona wanitafuta sana katika hii nyumba. Mwambie kabisa. Niingie mpaka sasa hivi kwanza. Wewe una haya sisi ndio type zako. Ni type gani? Sasa kumbe ungo wataka wewe kwenda kwa sasa break ukipata babako ndo anataka kukumbuka. Sana mbichi wewe uzeeka uso ukomaa kama ugo kutoka chonyi watakodili na kama ni wao utakachona uchali wewe kama ngozi ya goti na kwanza nyamaza sio rangi tatu yako ya maisha kama maziwa nyayo. Asante wewe kimoja hapo kushiriki waendelea kukonda na kupata mpaka sasa. Wewe unaniambia nini tena bado jamaliza basoka jioni tunarudi tena na nyamaze na domo lako na kapto kuchangamia. Sasa nakwambia mimi wewe usifanye wajua wewe. Wewe nenda lakini chako kiko motoni. Moto kwio. Wewe anijua. Mimi nahusiana na wewe. Moto moto. Moto kwio. Wewe na mbaya. Basho basho. Nini wewe? Mungu. Una nguvu kwa mbwa. Nenda huko. Mwanamke mzima. Kuombea kuuma. Ya kuangusha wewe. Ya kuangusha wewe. Somo namba. Wewe. Na bado na mtu atadeal line mpaka kufi. Shenzi sana mzee. Ana roho mbaya. Na nakusubiri. Mtoto mdogo afaidi. Wewe kwenda huko kishoko kama nduma hicho. Mtoto mdogo pesa za break babake wampa hajaonge. Mfuzi mmoja. Rafiki yangu mbamba. Anaja na goma huyu. Ana goma mdogo kufanya vitu va kubwa. Ule mpaka wetu ana goma lile. Mpaka ilionje mimi lile pia. Sio sote watu wadogo tu wanadokoa wakati wa malizi. Ngoma vijana ikeshi bana to tumekesha madembeni mpuzi nini unafalisha debe na ngoma lile mpuzi mmoja huyo.